amekufiwa apewe 1,000. Mtu mwenye akabisa ana hata biashara anapewa 1,000,000. That is true kweli. Hiyo kweli wa Kenya ni haki. Kuna wabunge ambao wametajwa ambao nina recommend tume ambayo inachunguza mambo ya ufisadi iwachunguze vilivyo, sababu either wamepokea pesa ama wanasukumia kupokea pesa, ndio sababu tunaona hata wale ambao wanapelekwa kotini wanapelekwa. Wakae chini pamoja na watu kadhaa wakubaliane ili mkataba, ili mambo hayo yaweze kusuluhishwa. Na sisi tumesema hiyo pesa hakuna, si compensation, hiyo ni pole walikuwa wamesema. Hiyo imekunywa maji. Ama kwa hivyo tutaendelea kutafuta ukweli ili kama huyo wako responsible tufanyiwe compensation. Na compensation ile muhimu ni yule mwenye alipoteza maisha yake, compensation iwe juu kuliko kupoteza property.